mshasha. Namshukuru Mungu kwa kuwa ametuwezesha kufikia mwaka huu mpya. Hicho ni cha mbele tutaongea kushini. Hiki ni kitu cha kwanza ambacho tunaweza kumshukuru Mungu. Kubera kushika kwa mwaka mshasha sikuguma na umuntu. Kwa sababu kufikia mwaka huu si kwa nguvu za mwanadamu au za aliko nubushobozi bw'Imana. Lakini ni uwezo wa Mungu. Rero reka tuyage kwa majambo y'Imana. Basi tuongee kidogo juu ya maneno ya Mungu. Je, wewe ndio uhugurura? Mimi ni mfunguaji tu. Sinteba cyane. Sitakawia. Ariko sinoreka gushimira bahaya kakanya kugira ngo tuyage amajambo y'Imana. Na sina budi kuwashukuru wale ambao wamenipa nafasi hii ili tuongee maneno ya Mungu. Rero reka tugende kuraba ijambo riri muri Mathayo 22. Tutakwenda kuangalia katika kitabu cha Mathayo mtakatifu sura 22. Guhera kuri 35 tukasaba Felix anyalo cyane ngoko. Kuanzia ule mstari wa 36 tumombe mwalimu Felix asome haraka sana. Mpaka kuri 40. Hadi 40. Mathayo sura 22 na mstari wa 36 hadi 40. Mathayo 22. Umurongo wa 36 aravuga ati mwigisha ibwirizwa risumba yandi mu byagezwe n'irihe. Aramwishura ati mukundishe Uhoraho imitima yanyu, mukundishe Uhoraho Imana yanyu imitima yanyu yose n'ubugingo bwanyu bwose n'ubwenge bwanyu bwose. Iryo niryo rihambaye rya mbere. Hari n'irindi rya kabiri rimeze nkaryo, niri mukunde bagenzi banyu nk'uko mwikunda. Kuko ayo mabwirizwa yo byagezwe byose n'amajambo y'abavugishwa n'Imana niyo byene nako. Amen. Amen. Soma kwa kisimani shimwe. Amen. Soma mwigizwa hiyo Mathayo 22 na mstari wa 36 hadi 40. Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana na hiyo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili utegemea Torati yote na manabii. Amen. Amen. Ili ni jambo y'Imana iduhanura. Ili ni neno la Mungu ambalo linatushauri. Twamaze kuvuga tutimani shimwe kuko tutangwe mwaka mshasha. Tumeshasema kwamba Mungu asifiwe kwa sababu tumewaza mwaka mpya. Noni yote tutangwe mwaka mshasha tukie kutangulana na nini mshasha. Kwa kama tumeanza mwaka mpya ni lazima na tuanze na mambo mengine mapya. Nomba haricho wajimije mura ya majambo tuheteje kuumbu bunyane mwaka uheze ubutangwe mwaka mshasha icho kintu ugihebe. Kama kuna yale mambo ambayo umeyapoteza kati ya yale ambayo tumeyasikia kwenye Biblia hii, na kuomba tafadhali uachane nayo. Bila shaka kwa wewe wagiye gukundana. Inawezekana kama ulisahau kupendana. Bila shaka utakunza mgenzi mubana. Inawezekana kama ukumpenda ndugu yako au jirani yako. Changu wewe mugendana. Au yule ambaye mnatembea naye. Changu wewe mvukana. Au yule ndugu yako. Changu ni mgenzi muhuri munzi. Au hata yule ndugu wa njiani. Tutangwe leo na kamshasha gira urukundo. Tumeanza mwaka mpya tuwe na upendo. Nimba vya kugoye mukanyu unaanza kuona bakozi b'Imana. Kama wewe uliingia kwenye dhambi, baadaye utaonana na wachungaji hao. Abakozi b'Imana wanakusengera. Watumishi wa Mungu atakugira umwete. Na uwe na bidii au juhudi. Usisubire kabisa. Usirudie tena. Huko yule mwaka mshasha. Kwa sababu huu ni mwaka. Kwa kutangulana na mshasha. Tuanze mwaka una mambo. Kugira ngwe minsi twagenze tuvuge jambo y'Imana hizi mfuza. Kwa sababu ili siku ambazo toa neno hili la Mungu zisije kuwa siku za bure. Iminsi yose twamatoza mwishengero twambaye neza. Siku zote tunakuja kanisani tukua tumevaa vizuri. Sisi hapa ni mitima ya atiba ya mbaye neza. Ingekuwa heri na mioyo yetu ikawa imevaa hivyo. Hicho kitu ni muhimu sana. Mtima wao kuye kuambika. Na ndio maana leo moyo wako unastahili kuvika leo. Mungu ambaye neza. Ili moyo wako uvae vizuri. Hanyuma uzoshike mwijuru. Ili uje kufika mbinguni. Bizokugirira kama hicho gile. Ili uwe na
benshi bapfa bafiriye mu byaha n'ubuhombe bunini cyane. Kuna wengi ambao wanakufa katika dhambi, ni hasara kubwa kwao. Ariko tukaho tugira amahirwe turaronka kanya ko gusenga Imana. Lakini sisi tu waheri kwa sababu tunapata muda wa kumwomba Mungu. Nitubuze ibindi bikorwa twari gukora. Hatukosi kazi ambazo tungezifanya nyumbani. Ariko tuza gukora ni rangaka kugira ngo dusenge Imana kandi tuzoje mu ijuru. Lakini tunakuja kuomba ili siku moja tuende mbinguni. Ndibaza mu kanya urose umwanya uraza kubonana n'abakozi b'Imana. Nafikiri baadaye kidogo utakuja kuonana na watumishi wa Mungu. Reka nsabe wewe ndiye usomera asome mu gusubira mu byagezwe gatandatu. Ni mwombe yule ambaye alisoma asome katika kumbukumbu la Torati sura 6. Je, wewe ndio uguru wa sindeba? Mimi ni mfungaji tu. Kumbukumbu la Torati sura 6. Ngohera kuri gatano kugeza ku 8. 6:5 hadi 8. Gusubira mu byagezwe gatandatu. Gatano aravuga ati: kandi mukundisha uhora Imana yanyu imitima yanyu yose n'ubugingo bwanyu bwose n'inkomezi zanyu zose. Ayo mabwirizwa mbageze uyu munsi azahore ku mitima yanyu. Muze mugire umwete wo kuyigisha abana banyu, muze muyahoze mu kanwa iyo mwicaye mu nzu, niyo muriko muragenda mu nzira, niyo mujyanye niyo mubyutse. Muze muyahambire ku maboko yanyu ababere ikimenyetso, muyashire mu ruhanga nk'amambe abe hagati y'amaso yanyu. Amen. Amen. Makote cyane njye ya mujima. Iri ni neno la Mungu. Soma mu Giswahili. Kumbukumbu la Torati sura 5 na mstari wa Sura 6 na mstari wa 5 hadi 8 inasema hivi: nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katika katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. 10. Tena itakuwa atakapokuisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowaapia babu zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe. Urakoze cyane. Imana iguheze kire. Bwana tubariki. Iri jambo ry'Imana ribandanye duhanura twebwe abamaze kwemera Imana. Neno hili bado linaendelea kutushauri sisi ambao tumeshamjua. Uko ndio usoma gukunda Imana utakunda mgenzi wawe. Utaweza kumpenda Mungu bila kupenda ndugu yako. Usovuka ngono mukristo kani utakunda mgenzi mubana. Uweze kusema kwamba wewe ni mkristo na umpendi jirani yako. Usovuka ngono mukristo utakunda mgendana. Uweze kusema kwamba wewe ni mkristo na umpendi yule ambaye unatembea naye. Usovuka ngono mukristo utakunda uwe mvukana. Uweze kusema kwamba wewe ni mkristo wakati huo umpendi yule ambaye ni ndugu yako. Neno bene dati jambo jimana ni sasa. Ndugu zangu, neno la Mungu linatushauri. Natangu mwaka mshasha. Tumeanza mwaka mpya. Umwaka waheze urane nivyao. Mwaka ambao umepita upite na yale yake. Kuri wewe uza kwisobanura ukimenya. Wewe ambao utakucha kujifafanua. Tewe sinza kuuzi. Mimi sikufahamu. Aliko jambo jimana liavuzwa. Lakini neno la Mungu limenenwa. Ivoye muri Biblia. Imetoka katika Biblia. Kani nijo libandanya nilo hanuro. Na ndilo linaloendelea kutushauri. Umvise jambo jimana wese mali muheza kile. Yule ambaye amesikia neno la Mungu, Mungu ambariki sana. Tuinue mikono ya shukuru.